Bwana Yesu asifiwe. Praise the Lord. Tunashukuru Mungu kwa mchana wa leo. We thank God for this afternoon. Ibada yetu ya Pasaka. Our Easter service. Tutaenda kuomba Mungu. And we will pray God. Tufunge macho na tuombe. Let's close our eyes, let's pray. Baba Mtakatifu, Mungu wa rehema, Mungu wa upendo. Tunashukuru kwa kupata kibali mchana wa leo. Tunashukuru kwa wema na upendo wako. Tunashukuru Bwana tumeona siku ya leo mwezi wa 4 tarehe 12 mwaka wa 2020. Baba tunalisifu jina lako sababu umetupa uzima, umetuwezesha. Tunakabidhi ibada ya leo mikononi mwako. Utakuwa pamoja nasi, tunahitaji kuona mkono wako. Mimi ninayesimama mahali hapa pamoja na mtafsiri, wenye umetutumia kama speaker kwa ajili ya kulitangaza neno lako. Bwana Yesu tunaomba mafuta ya Roho Mtakatifu iwe juu yetu. Na wale wanaotusikiliza, Bwana Yesu neno lako lipenye, waipokee kwa kishindo izae matunda. Ubarikiwe Bwana. Katika jina la Yesu tunakukaribisha uwe mgeni rasmi katika ibada yetu. Amen. Amen. Kwa hiyo kabla hatujatoa neno la Mungu, before going to the word of God, tutakaribisha kwaya zote mbili. We would like to welcome both choirs. Tutaanza na kwaya ya Ebenezer. We will start with Ebenezer choir. Baadaye kwaya ya Ambassador. After that, we're gonna listen to Christ Ambassadors. Watatuimbia. They will sing for us. Na wakisha tuimbia. After singing, tutaenda kujifunza neno la Mungu. And then we will go learning about the Word of God. Karibu. Oh,
mimi ni wahubiri wanyenyekevu habari njema, habari njema. Amenitumaini kuwaganda wale waliovunjika mioyo, kuwatangazia mateka uhuru wao.
kila jambo pia kuna majira yake. Utaitwa mti waji uliopanda na Bwana utababa kila sifa badala ya rozi to. Sifa, badala ya rozito.
Bwana Yesu asifiwe. Praise the Lord. Tutaingia moja kwa moja kwa neno la Mungu. We will go directly into the word of God. Na tunaomba Roho Mtakatifu atende kazi. And we will ask that the Holy Spirit do the job. Ili tusikie yale yenye Mungu ameandaa. So we can listen to what God has prepared. Mchana wa leo, this evening, tutazungumuza kuhusu amani. We will talk about peace. Na amani. And peace. Amani yenye tunazungumuzia. And the peace that we are talking about. Ni yenye Yesu Kristo. That Jesus alizungumuza. That he talked about. Wakati yenye alifufuka, the time he was resurrected. Najua maandiko matakatifu kutoka kitabu cha Mwanzo hadi cha Ufunuo. I know through the scripture starting from Genesis up to Revelation. Neno amani and the word peace, utaikuta kila sehemu. You will find it everywhere. Lakini amani, but the peace yenye nataka nizungumuzie that leo, I'm about to talk today, ni yenye Yesu alizungumuza. If you have that what Jesus talked about, yenye alifufuka, and the day that he resurrected. Kwa hiyo nataka nikuambie hivi Mkristo. For that reason, Christian, I would like to tell you this. Yesu Kristo, Jesus Christ, alipozaliwa, when he was born, na wakati alikuwa anakuwa, and when he was growing, na akafika kuwa mtu mzima, and when he was fully grown, lugha yenye alitumia, and the language that he was using, ilikuwa tofauti, it was different, yenye alikuwa anafanya miujiza, and then was different than when he was doing miracles. Lugha alizungumza, and the language he was ilikuwa using, pia tofauti, it was also different, wakati alikuwa anateswa, and the time he was suffering, wakati alikuwa msalabani, when he was on the cross, lugha yenye alizungumuza msalabani, and the language that he used being on the cross, ilikuwa tofauti, it was different as well. Baada ya kufufuka, after resurrecting, yenye siku ya leo inakuwa historia, that has become a special day today, na kwa kumaanisha kuwa ni msingi wa maisha yetu ya Kikristo. Yeah, it's special because it means it's the foundation for us Christians. Jumapili ya leo yenye Yesu alifufuka. This Sunday, it's a Sunday that Jesus resurrected. Lugha pia, and the language also, ilikuwa tofauti, it was different. Na baada ya kufufuka, and after being resurrected, lugha nayo ilikuwa tofauti, and language also was different. Ni ndio sababu nataka, for that reason I would like kuonyeshe, to show you, kenye Yesu alizungumuza, that Jesus talked about, siku yenye alifufuka, the day that he was resurrected. Maandiko yasema, and ilikuwa says, alfajiri siku ya sabato. He said that it was in the dawn early morning. Manake kuanza asubuhi, meaning starting Monday, hadi jioni, up to the evening. Yesu alisema maneno gani pale? Jesus said few words there. Au Yesu alisema nini? And what Jesus said? Na yale maneno yanamaanisha nini kwetu? And what those words meaning to us? Na ndio yale napenda tutazungumuzia. And that's what I would like us to talk Biblia about. Biblia inasema katika kitabu cha Injili ya Yohana. And the Bible said in the book of John. Tutasoma. We will read. Lakini inasema ilikuwa siku ya kwanza ya juma. And he said that it was the first day of the week. Asema Mariamu Magdalene. He said that Mary of Magdalene. Alienda kaburini alfajiri. Went into the tomb early morning. Na wakati alipoenda huko, and when he went there, maandiko inasema, the scripture says, jiwe ilikuwa imeviringishwa. That the
The stone was already rolled over. Au jiwe ilikuwa imeondolewa. That means that the stone was removed. Na wakati jiwe ilikuwa imeondolewa, the time the stone was removed, kaburi ilikuwa wazi. And the tomb was empty. Na wakati kaburi ilikuwa wazi, when the tomb was empty, lengo ya Mariamu, and the plan of kufuatana na kitabu cha Injili ya Yohana, the objective of Mariam according to the book of John, alikuwa nataka aende huko aone mwili wa Yesu Kristo. And she was going there so she can see the body of Christ. Ili aone mwili wa Yesu Kristo. So she can see the body. Na wakati alipokuta, when she found kaburi iko wazi, that the tomb was empty, Biblia inasema, and the Bible says, alianza kulia, and she started crying. Na akampelekea Petro taarifa, and also took the news to Peter. Na hata akampelekea mwanafunzi mpendwa wa Yesu, and also took it to the one wote, beloved of Christ. Wote wakakimbia kaburini, and all of them ran into the tomb. Walipofika huko, when they reached there, wakakuta, they found kaburi iko wazi, and the tomb was empty. Maandiko inasema hata ile nguo zenye Yesu alikuwa na vikwa alipozikwa, and the scripture said that even the linen that they rolled up Christ, walikuta pale, and they found it there. Na wakakuta mwili wa Yesu hayupo, and they found that the body lakini of Christ was no mwenye longer. Aliguswa zaidi, but the one who was really touched, ni Mariamu. It was Mary. Sababu alianza kulia, because she started crying. Na wakati alipoanza kulia, and when she started crying, Biblia inasema hivi, the Bible says, wa malaika walikuwa na jambo walipomwambia, and the angels came and told her something. Lakini nataka niguse kabisa kuhusu Yesu. But I would like to touch more about Christ. Yesu alimuuliza, Jesus asema, unalia nini? Why you crying? Unalia nini? Why you crying? Biblia inasema, the Bible says, hakumjua ikiwa ni Yesu. And she didn't know that that was Jesus. Asema, unalia nini? Why you crying? Na hata kasema, and then he said, as Biblia nasema, the Bible says, aliona Yesu akafikiri ni mkulima. Yes, and she saw Jesus, but she thought that it was a ghost. Gardener. Yeah, gardener. Na wakati alipomuona Yesu, and when she saw Jesus, hakumfahamu. And she didn't understand. Nasema, sasa, akasema, Bwana, ikiwa umechukua mwili wa Yesu, and tell that, Lord, if you took the body of Christ, uniambie kwenye wamemtia, and tell me where they put him. Na aliendelea kulia. So she continued crying. Lakini sasa, but now, Yesu tena akamuita, and Jesus called. Na ndipo akageuka, and now she turned, na akatambua ya kuwa ni Yesu. And she realized it was Jesus. Bwana asifiwe sana. Praise the Lord. Na alipotambua ni Yesu, when she realized it was Jesus, ndio akasema, Raboni. And said that, Lord, maana yake it means mwalimu, lakini teacher. Baada ya hapo, and after haya that, sasa ndio maneno nataka tuzungumuze, and these are the words that I would like us to talk about. Yenye Yesu alisema, and what Jesus said, wakati alipofufuka akiongea na Maria, and when she resurrected and was talking to Christ, to Mary. Yesu alisema maneno yafuatayo, and Jesus said this words. Mstari wa 16, mstari wa 16 kitabu cha Injili ya Yohana 12, the book of John 20, Yohana 12, John 20, na mstari wa 16, and verse 26. Na ukiwa nyumbani, if you are at home, utasoma kitabu cha Injili ya Yohana, and you will read the book of John, sura yote, all the kuanza, chapter, kuanza mstari wa kwanza, and starting from verse 1, hadi mstari wa 23, up to 23. Utajifunza mambo mengi. You will learn a lot of things. Lakini, but, mustari wa 16, but verse Biblia inasema hivi. Bible says this. Yesu akamwambia Mariamu. Jesus said to Mary. Yeye akageuka. And she turned around. Akamwambia. And told kwa Kiebrania. In Hebrew. Raboni. Rabbi. Maana mwalimu wangu. And which means my teacher. Sasa haya ndio maneno ya Yesu Kristo. And these are the words sababu of Christ. Sababu mimi nilipata pointi tatu. For me, I took 3 points. Na pengine unaweza pata pointi ine tano zaidi. Maybe you will find 5 or 4. Lakini mimi nilipata pointi tatu. But I took 3 points. Ya kwanza. The first haya ndio maneno ya Yesu. And these are Yesu the words of Christ. Yesu akamwambia. Jesus told asema him, usinishike. And don't get hold of me. Usinishike. Don't get hold of me. Hii neno usinishike. This was a au haya maneno hapa. And this mstari wote. And all the verse. Alimwambia usinishike ilikuwa asubuhi. And don't get hold of me, that was in the morning. Asema bado sijaenda kwa baba. For he,
For I have not yet returned to the Father. Kwa hiyo wakati Yesu ananiambia usinishike, and when Jesus told me that, don't touch me because I didn't go to the Father. Kulikuwa jambo fulani yenye Yesu alikuwa aende onane na baba yake. Yeah, there was something that Jesus was supposed to go see his Father. Na ndio sasa Yesu akamwambia Mariamu maneno yafuatayo. And that's when Jesus told Mary this. Na ndio kuna point yangu. And that's when akamwambia hivi. He told her, kwa maana sijaenda kwa baba. Lord, I have not yet returned to the Father. Enenda, but instead go ndugu zangu, to my brothers. Ona lugha yenye Yesu anatumia. And see the kwa word that Jesus wanafunzi and disciples. Anawaita ndugu zangu. And telling them brothers. Anawaita ndugu zangu. And telling them na brothers. Ndio akamwambia Mariamu jambo fulani. And told Mary this word. Na ndio nataka tusome. That's what I would like to say. Akamwambia hivi. I'm telling her this. Asema. Saying. Akamwambia. Napaa kwenda kwa baba yangu. I'm returning to my Father. Naye ni baba yenu. And your Father. Kwa Mungu wangu. To my God. Naye ni Mungu wenu. Your God. Baada ya Yesu kufufuka, and after Jesus got resurrected, haya ndio maneno amezungumuza sasa. These are the words that anasema he is hivi. He's saying this. Wendo waambie, tell them, ya kuwa baba yangu mimi, that my Father, na ndiye baba yenu. And then also is your Father. Mungu wangu mimi, and my God, na ndiye Mungu wenu. And that's also your God. Kwa hiyo Mkristo nataka ni kuhakikishie, for that reason, baada ya Yesu kufufuka, after Jesus getting resurrected, Mungu wa Yesu Kristo, Jesus of Jesus, yule Bwana wetu, God of Jesus Christ, aliyekufa msalabani kwa ajili yako na kwa ajili yangu, that was crucified on the cross because of you and me. Leo hii ametangaza, and now ya kuwa Mungu, that God, Mungu, God, na ndiye Mungu, that God, wako na Mungu wangu, and your God and my God, Mungu wa Yesu Kristu, the God of Christ, na ndiye Mungu wangu mimi, and that's also my God. Kwa hiyo baba wa Yesu, the Father of, na ndiye baba yangu mimi, also is my Father. Auangalie muujiza huu unaotokea hapa, and you don't see the miracle that is yenye Yesu anadeklare, and that Jesus is declaring, na akasema neno la pili, and he's saying the second word, na ndiyo tunaenda kuangalia. That's what we're gonna see. Baada ya kusema hayo, after saying this, akasema hivi, saying this, Mariamu Magdalena, Mary of Magdalena, akaenda akawaambia wanafunzi habari ya kwamba, and when telling the disciples, nimemuona Bwana, I've seen the Lord. Na kwamba, and then, amemwambia haya. And told them she said this. Haya ndiyo maneno alisema asubuhi. And that is the word sasa, that he said in the morning. Sasa, mustari wa 19. And now let's see. Siku 19. Siku hiyo hiyo Yesu alifufuka. And that same day that Jesus mustari, was resurrected. Mustari wa 19. And verse 19. Inasema hivi. He's saying this. Ikawa jioni. It was in the evening. Inakuwa magharibi sasa. And that means Yesu naye akatokea tena. And Jesus also appeared. Manake anaisha enda kwa baba. And that means he went. Na ni baba wa Yesu. And the Father. Na ni baba yangu. And that's my Father. Na yeye ni Mungu wa Yesu. And that is the na God ni of Mungu Jesus. Wangu. And also my God. Hawani muujiza wa mabadiliko ya lugha. And you don't see the miracle of the language. Kwa hiyo, sasa, toka leo Mkristu. For that reason, tujivunie baba wa Yesu ndiye baba wangu. Let's boast that the Father of Jesus Christ is our Father. Ile pengine ni somo ingine. And that may be another lakini, lesson. Lakini, mustari wa 19 nasema hivi. But verse 19 says this. Ikawa jioni. On the evening. Siku ya kwanza ya juma. Of that first day of pale the wali, week. Alikuwapo wanafunzi when the milango imefungwa kwa hofu ya Wayahudi, with the door locked for the fear of kama the Jews. Hivi leo tunafungwa, as for now we have been confined, na hii tukio yenye tunaishi hapo leo. Yeah, in the place that you are living. Sasa, now fikiri Yesu anatokea, and suppose that Jesus appears. Sasa anasema maneno ifuatayo, and saying these words, na ndipo inasema hivi, that's what saying this.
Biblia inasema hivi, nataka nitaje ile neno. Inasema the Bible said this, I would like to mention that. Yesu akasimama katikati. And the Bible said Jesus came and stood among them. Akawaambia. And he said to them. Amani iwe kwenu. Peace be with you. Anasema amani iwe kwenu. He said peace be with you. Anaisha enda kwa baba yangu. That he went to his father. Sababu naposha muita ni baba yangu, Yesu njua amesema. Yes, I have. So now I'm supposed to call him my father. Umuite Mungu toka leo ni baba yako. And starting from today also, you say God my father. Ndiyo sababu. And for that reason. Uhakika wenye tunajivunia Mungu wangu, baba yangu, baba yangu. And for the surety that you are saying that my father, my father. Mtu akikuuliza. And if somebody asks Mungu, you. Mungu anaweza kuwaje baba yako. And how can God be your father? Jibu iko rahisi. And the answer asema, is simple. Yesu amesema. And Jesus has said. Amen. Amen. Sasa akasema neno la pili. And he said the second word. Inakuwa jioni. And it was in the evening. Akamwambia amani iwe kwenu. And let peace be with you. Niyo ni ya pili. And that's the second. Amani iwe kwenu. Let peace be Biblia with you. Biblia nasema na baada ya yeye kusema haya maneno. And after saying this, the Bible says. Mustari wa makumi mbili. And verse 20. Akawaambia hivi. Saying this. Akasema sasa, akawaonyesha mikono. And he showed them his hands. Na ubavu. And his side. Basi wale wanafunzi. And those disciples. Wakafurahi walipo muona Bwana. Were overjoyed when they saw the Lord. Basi Yesu akawaambia. And Jesus told them. Asema amani iwe kwenu. Let peace be with na you. Na baada ya kuambia hivyo. And after telling them. Aliwaambia sasa nigusa. And say that now unaweza kunigusa. And you cannot touch hata ubavu mnaweza kugusa. Yes, even my side you can touch. Mguse ubavu. Yeah, you can touch. Kwa hiyo neno la pili sasa. And the second word. Baada ya Yesu kufufuka. After Jesus got resurrected. In the morning. Ame declare. And he declared. Asema Mungu wangu. He said, my God. Wenu, that is your God. Baba yangu. My father. Ndiye baba yenu. That is your father. Na pia. And then. Akasema hawa watu wangali na wasiwasi. And those people still have doubt. Wamepokea ujumbe lakini. Yeah, they got the message back. Wanaofu. But they still are fearful. They are wanaogopa Wayahudi. And they are afraid wanaogopa of Jews. Kushambuliwa. And they are afraid sababu of being walikuwa wanafunzi wa Yesu. Yeah, because they were na ndipo Yesu akasema. And that Jesus said. Amani iwe kwenu. Peace be with you. Na kile kenye mulikuwa nacho kinawatia katika wasiwasi. And what everything that you were inside that brought you troubleness. Asema muniguse sasa. And you can now touch me. Asema ndiye mimi Yesu. And that is me, Jesus. Ile misumari nilipigiliwa kwa ajili ya dhambi zenu. And all these nails have been hit because of your sins. Na ndiyo alama ya misumari. And these are the signs na mkuki ulinipigwa ubavuni. That even the arrow even munaweza kugusa. And you can also touch. Amani. Peace. Ilifanya wanafunzi wafurahi. Yeah, it made the disciples to overjoy. Na ndipo Yesu akasema maneno mengine. And that is Jesus said. Asema pokeheni Roho Mtakatifu. And then receive the Holy Spirit. Mstari wa 22. And that is verse 22. Akasema pokeheni Roho Mtakatifu. So receive the Holy Spirit. Na wakati aliposema hivi. And when he said sasa matokeo yake akawaambia hivi. And the result is saying this. Wowote. And everyone. Mtakao waondolewa dhambi. That you will forgive. Wataondolewa. And they sin. Na wowote. Watakao fungiwa dhambi. That will not be forgiven. Wamefungiwa. They will not be forgiven. Haya ni maneno ya Yesu Kristo. Na uzito katika maisha ni mwetu. And it has a lot of heaviness. Na haya maneno ni kwako wewe na mimi. And for you and me. Sababu baada ya Yesu Kristo kufufuka. Because after Jesus Christ being resurrected. Na hapa ndipo. Then the way to. Maisha yetu. Our life. Inabadilishwa page. And it turns a page. Na wakati inabadilishwa page. And whenever it turns page. Tunaingia katika level ingine. And we now enter into another level. Na level ingine nye tunaingia. And the other level that we are entering. Tunajua Yesu Kristo. And we know that Jesus. Kutangaza amani iwe kwenu. And to proclaim peace be with na you. Na kwa kweli ni amani iwe kwetu. And it means really let me. Unaweza kuniuliza. And you might ask amani me. Amani ni nini? What is peace? Amani maana yake. And the peace means. Ni mtu wa ndani. It is the inner being. Anayekupa maarifa. And the one who gives you na understanding. Na kuelewa. And also comprehension. Maarifa. And understanding. Na kuelewa. And also understanding. Na sio maarifa ya kwenda ku university. It is not knowledge only to go to university. Ni
maarifa ya kupokea amani wakati Yesu alipofufuka. Yeah, the knowledge of receiving peace when Jesus resurrected. Ili usimame imara. So that you can stand firm. Ili usimame imara. So you can stand firm. Sababu Yesu alijua. Because Jesus knew. Ya kuwa, hawa watu wako katika hofu. And these people are in fear. They are afraid. Na ni muda sasa wa wao kufunguliwa. And it is the time now for them to be released. So they can proclaim the gospel. Na ile injili watakayoenda nayo. And that gospel they would go with. Ni nguvu ya Roho Mtakatifu. It is the power of the Holy Spirit. Tulitaja jina la Yesu Kristo. And to proclaim the name of Jesus. Watataja jina Yesu Kristu mwenye kuwa kaburini. And they won't proclaim sababu watataja jina la Yesu Kristu. But they will proclaim the aliye hai. The one who is alive. Na niyo sababu amani. For that reason the peace. Ni sisi tu baada ya kupokea yule mtu. So it is us after receiving that. Tunaelewa kwa nini tunasimama imara. And we understand why we are standing firm. Tunapokea maarifa ya sisi kusimama imara. And we are receiving knowledge. Na wakati tunasimama imara. When we are standing firm. Tunapambana. And also we fight. And when we fight, mapambano yetu and our ni fight, kiroho na ya mwili. Our struggle is spiritual and also physical. Bwana Yesu asifiwe. Praise the Lord. Bwana Yesu asifiwe. Praise the Lord. Na ndio nataka nikwambie Mkristo. For that reason I would like to tell you Christian. Miili yetu hairiziki. And our maisha, body doesn't get maisha satisfied. Yetu hairiziki. And our life doesn't get satisfied. Maisha yetu hapa chini ya jua and hairiziki. Our here on earth na ndio is not enough. Naweza kupa andiko. For that I will give you Methali 27 of the book of na mstari wa 12 Proverbs 27 inasema hivi, verse 20 kuzimu, this, kuzimu it means in hell. Tafuta Methali 27 and search for Proverbs 27 mstari wa 12 verse 20 inasema hivi, it says this: kuzimu na uharibifu and death and destruction havishibi are never satisfied. Wala macho ya mwanadamu and neither are the eyes of a man haishibi and doesn't get satisfied. Kwa hiyo ulimwengu wenye tunaishi, that means in the world that we are living na in, na baada ya Yesu kufufuka, after Jesus Christ getting resurrected, kulikuwa ushindi fulani, and there was a certain kind of victory. Na ule ushindi, and that victory, ilikuwa zambi, it was imeshindwa, it was overcome. Sababu zambi njo inasisimua maisha yetu, and that is a sin that is reviving our life. Tusishibe, and so we cannot get satisfied. Na njia moja wapo, and the one way ya kuzuia hiyo kitu. And so when you block that thing, tamaa, it is kutokurizika. Na njo ile mwandishi wa Methali anasema kushiba. That is when the writer of na macho yetu haishibi. That gets satisfied. Inatafuta sehemu ya kutamani. And it's looking kwa hiyo ushindi wa Yesu Kristu. And the victory of Christ. Baada ya yeye kufufuka. After being resurrected. Na akakutangazia amani iwe kwako. And we proclaim to you na amani iwe kwangu. Let peace be with you. Uvuli, and he created ni ule uvuli, and that shadow ni kama vile it's like camera de surveillance and it is like the security camera. Bwana Yesu asifiwe. Praise the name of Lord. Bwana Yesu asifiwe. Praise the Lord. Na ile camera de surveillance and that security inatoka, camera it coming kama vile nabii Isaya as the prophet Isaiah 9 mstari wa 6 9:6 inasema hivi, and saying this, mfalme wa amani and the Prince of Peace. Kwa hiyo amani peace haiko amani sababu tunakaa kwenye meza tukubaliane. It is not peace because we sit on the table and then we agree. Haiko amani kama vile tusinye kontra wewe mpaka wako hapa na wewe mpaka wangu. It is not a peace that we are sitting on this your side, this is my limit. Lakini amani yenye tunapokea, but the peace that you are receiving, ni amani yenye inafanya and the peace wenye kufungwa wafunguliwe. So they can be na kifungo kenye tuko nacho, and those confinements that we are in, ni kifungo cha wasiwasi, and it is the jail of darkness. Ni kifungo cha woga, and it is a jail of fear. Na ndio sababu mtume Paulo, for that reason Apostle Paul, alielewa and stood, na alikuwa na maarifa kuhusu Yesu Kristo, and he had certain understanding about Jesus. Akasema hivi, and that when he said, kwa maana, for that reason, kwangu mimi, for me, kuishi ni Kristo, and living is Christ, na kufa ni faida, and death is a gain. Kristo kuishi, a Christian live, ni Kristo, it is Christ, na kuishi, and to live, na kufa ni faida, and to die is
Maana yake hivi. It means ukielewa kwa nini Yesu Kristo amefufuka. And if you can understand why Jesus Christ na umepokea amani ya Yesu Kristo. And you receive the peace of Jesus. Woga hautakuwa ndani yako. And the fear will never be in you. Hautaogopa mauti. And you won't be afraid of death. Hautakuwa na woga ya kutangaza jina la Yesu. If you won't be afraid of proclaiming the name of Jesus. Bali unajua. But you know. Hata ukifa. Even if you are dead. Utaishi tena. You will live again. Na ndio sababu Yesu. For that reason, kwa Jesus, to his disciples, alienda kuambia amani. And he went to tell him that. Na ile hali ya Mariamu kulialia. And that stage of Mary crying. Asema analialia na tafuta mwili wa Yesu Kristo. And she's crying, seeking the body of Christ. Na hata alimuona Yesu. And even she saw Jesus. Hakumfahamu Yesu. And she could not understand. Ni sababu ya shida. It is because na alijua mapambano ya wanafunzi na Wayahudi. And she understood the struggle between the Jews lakini, and the disciples. Kuelewa kwetu. But our understanding. Ni kuelewa katika maisha ya kiroho. And it is for us to understand spiritually. Tunapopokea amani ya Yesu Kristo. Whenever we receive the peace na of Jesus. Na ile amani ya Yesu Kristo. And that peace of Jesus. Inatoka kwa Bwana wa amani. And is coming from the Lord of peace. Bwana asifiwe sana. Praise the Lord. Kwa hiyo nataka ni kuambie mkristo. But for now, I would like to tell amani you ni uvuli. And the kama peace vile, is like kama a shadow. Vile camera de surveillance. It is like the security camera. Na camera de surveillance. And the security camera. Ina mipaka yake. And has its limits. Na ina mipaka yake. It has its kwa hiyo uamuzi ni kwako wewe na mimi. And the decision is to you and me. Unaweza ingia kwenye camera and de surveillance. You might choose to enter into the, the security camera. Au naweza kutoka. Or maybe you will go ukiwa ndani ya ile sehemu ya mipaka ya kamera and if you are within the limit of that security camera na ndio and then ule mwenye kusete kamera yake and the one who will set up his camera anakuona I will see lakini you. Ukitoka katika ile mipaka and when you go outside the limit ule mwenye ameseti kamera and the one who set the camera kuona, will not hata jua uko wapi and we don't know where you are na mfano mzuri and the other good example uko katika kitabu cha Wafalme wa pili. And it's going to be in the book of Second Kings. Sura ya pili, sura ya tano. Sura five, ya tano. Five. Mustari wa kumi na sita. Verse 26. Hadi mustari wa makumi mbili na saba. Until 27. Hatuta soma. We will not lakini read. Utaenda kusoma. Inaeleza habari. Talking to us about the news. Habari ya jemadari mkubwa. It was about the great general. Maarufu. Well known. Mwenye alikuwa chini ya mfalme wa Shamu. And who was under the direction of the king Biblia, of Shamu. Biblia inatia wazi. And the Bible is making it very asema, clear. Asema uyu jemadari na amani. He said that courageous general. Alileta ushindi sana. And got a lot of victories. Kwa mfalme wake. To his king. Lakini shida alikuwa nayo. But the problem that he had. Yenye ilimletea aibu. And that brought shame to him. Alikuwa na ukoma. He had leprosy. Alikuwa na ukoma. He had leprosy. Lakini. But. Nyumbani kwake. In his house. Kulikuwa mateka. And there was one Biblia hostage. Nasema alikuwa Mwisraeli yule binti. And the Bible said that that girl was. A Jew. Bi ule binti mdogo. And that young girl. Akamwangalia bwana wake. And look at her boss. Akamwangalia. And looked at her. Akamfikishia habari. And then habari njema. Akamwambia kule kwetu Israel. In our place kuna, in Israel. Kuna nabii. There is a prophet. Na ule ni nabii wa Mungu. And that is the prophet of God. Anaweza kusaidia kutatua shida hii. Yes, might solve your problem. Lakini but, Namani aliposikia habari hiyo. When Namani listened akaitendea kazi. And he walked Biblia inasema alienda huko Israel. And the Bible said that he went to Israel. Alifika kwa nabii Elisha. And he went and then met with na wakati, prophet Elisha. Alipofika kwa nabii Elisha. When he learned it, nabii Elisha alimpatia utaratibu wa kufanya. And the prophet gave him instruction to follow. Lakini alipona. And he was healed. Na baada ya kupona. After being healed. Sasa hapa ndio panakuwa point nataka unisikilize. And this is where there's a point that alipelekea nabii wa Mungu. And he brought the prophet of God. Zawadi. Gifts. Na akamwambia. And told him. Nasema, Bwana wangu. Said, nikipata kibali mbele yako. If I would like to remain in front of you. Chukua zawadi hii. Please accept this gift. Kama hii tendo ya shukurani. And this is as
act of thanksgiving. Kama tendo ya shukurani. As act of thanksgiving. Nabii Elisha alimwambia hivi. And the prophet Elisha said. Asema, nenda zako. And go your way. Na hakuchukua zawadi. And never got anything. Sababu uponyaji wa Mungu. Because the deliverance of God. Haulipwi. And is not payable. Na maandiko inasema. And the scripture asema, says. Ule jemedari aliondoka kaenda zake. And saying that that general left. Went to his way. Lakini sasa, but now, alipoenda, when he went, mtumishi wa Mungu, and the servant of God, akaenda, went, akamfuata, followed na alipomfuata, when he followed him, na yule jemadari akamwambia, and that jemadari told him, kuna nini? And what is that? Sikia sasa neno alimwambia. And listen now asema, to what he said. Je, kuna amani? Is there peace? Asema, ndiyo kuna amani. That, yeah, there's peace. Na utasoma hizo habari. And you will read that na story. Wakati alipomwambia vile. And after telling him this. Ndani ya Gehazi. And inside Gehazi. Aliona bwana wake anaacha aende na zawadi. Yeah, he said that, oh, his Lord let him go with a gift. Akasema, mimi. I said, me. Nitamfuata ili nichukue zile zawadi. I will follow him so that I can get this gift. Na alipofika. When he was there. Alimkabizi. And he lakini, gave it to him. Baadaye akarudi. When kwa bwana wake to his Lord Elisha. Elisha. Sasa sikia maneno yenye Elisha alimwambia. Now listen to what Elisha akamwambia. Elisha told him. Ulikuwa wapi? Where were you, Gehazi? Gehazi ulikuwa wapi? Where were you, Gehazi? Gehazi akasema. Gehazi akasema hapana nilikuwa hapa tu. Oh, just I was there. Nilikuwa karibu na wewe. Oh, I was close si to you. Sikwenda fasi. I didn't go lakini anywhere. Lakini sasa. But now. Nabii alimwambia. And the prophet told him. Asema roho yangu. Oh, my spirit. Haikwenda pamoja na wewe. Wasn't it with you? Roho yangu. My spirit. Haikwenda pamoja na wewe. Didn't it go with you? Maana yake hivi. It means this. Asema wakati kamera zangu. And when my zenye camera. Zenye ule ushirika wa mimi na wewe. That tunapofanya kazi ya Mungu. Whenever we do the work. Hauko pamoja nasi. You are not with me. Maana yake umetenda zambi. That means you umeenda kinyume ya mapenzi ya Mungu. And you went against God's will. Usinga zile zawadi. You should not have received. Roho yangu haikwenda pamoja na wewe. And your spirit didn't go with me. Na sababu roho ya nabii haikwenda pamoja naye. Because my spirit. The spirit of the prophet. Na huku sasa Gehazi ameisha shuhudia uongo. And now Gehazi testifying. Na ndipo nabii alimwambia hivi. And then the prophet told him. Na ndipo sasa tutasoma. That's where we're going. Wafalme wa pili sura ya tano. And the second king 5. Na mstari wa 27. 27. Biblia inasema hivi. The Bible says this. Nabii akamwambia. And the prophet said. Basi ukoma. And now the leprosy. Wanamani. Of Naaman. Utakushika wewe. Will cling unto you. Na wazao wako. And to your descendants. Hata milele. Forever. Naye alipotoka mbele ya nabii. And when he left from Biblia inatia wazi. And the Bible is made clear. Alitoka usoni pake mwenye ukoma kama theluji. Then Gehazi went from Elijah's presence and he was leprous. As white as snow. Nadio, roho wa nabii. And that's when haikwenda pamoja na yeye. Of the prophet didn't go with him. Nadio, ukitoka inje ya kamera ya Mungu. And whenever you go outside of God's camera. Amani ya Yesu Kristo. The peace of Jesus Christ. Haitakuwa pamoja na wewe. Will not be with you. Na wakati utakapoenda huko inje. And when you go outside. Utakuwa mtu wa kupayuka payuka. And you will be somebody who will be wandering around. Hautakuwa mtu. And you won't be somebody. Mwenye atakuwa na msimamo. And who will have a stand. Sababu roho ya Yesu. Because the spirit of Jesus Christ. Haiko pamoja na wewe. Is no longer with you. Mkristo, Christian, tufanye nini? Hapa Marekani, hata Ulaya, even in siku zilizopita. And those past days. Munakumbuka pale Ulaya. And you remember there in Europe. Ilifika wakati. It reached a time. Wenye shuleni. And those wali, schools. Walitangaza ya kuwa. And they proclaimed that. Wa vijana au watoto wa miaka 4 na mabinti. And all those children from age 4. Wafundishwe. And so they can jinsi be taught. Jinsi ya kufanya mapenzi. And how they can jinsi be sexual. Jinsi ya kukutana. Wao kwa wao. How they can meet sexually. Na ndiyo hapo. And that's why. Nafahamu wengi walitoka Ulaya. And many left Europe. Na wakaenda Africa. And went to Africa. Na kule Africa. And when in Africa. Na kule Africa. Njoo kwenye
In Africa. That's where we came from. Na kule Africa. There in Africa. Na ndiko tulikimbia. Yeah, that's where we tulisema Africa hakuna amani. That in Africa there's no peace. Na ndio ma declaration yetu tunakuja Ulaya, Africa hakuna amani. Yeah, that is our declaration that in Lakini Africa. Lakini tena yule yule. And that's the same person. Anaona tena Ulaya hakuna amani. And saying that asema, in Europe there's no peace. Hapana wataniharibishia watoto. Oh, they will destroy my children. Na wakarudi tena Africa. And they went back to Africa. Twende wapi mpendwa? And where shall we go? Tulikuja katika nchi ya Marekani. And we came into the country of America. And according to all this mess, tunafungwa ndani. And we have been confined. Chakula kiko. And the food is there. Nyumba mzuri. And good house. Umeme upo. And there's light. Sijui tunakosa nini. I don't know what Lakini we are like. But most of wanapika us kelele. And they are making tumechoka noise. Kukanda. Oh, we are tough sitting home. Na ndiyo hali ya sisi wanadamu. And that is our state of humanity. Na ndiyo sababu Yesu amesema katika kitabu cha Injili ya Yohana 14. Yet in the book of John 14. Anasema nimewapa amani. I give you the peace. Sio amani ya hapa ulimwenguni, bali ni amani toka kwa Mungu. But the peace coming from the Lord. Kwa hiyo Mkristo, nataka nikuhimize, ukiwa katika kamera de surveillance, and if you are within the security camera of God, amani ya Yesu Kristo, and in the peace of Jesus, ni uvuli unakufanya wewe the shadow that will make kutulia to sababu ulimwengu utamaliza pesa bure. Yeah, you will finish all the money for uko hapa America, and you are here in America. Kesho utaenda Ulaya. Oh, tomorrow you asema will go kule hakuna vaccine. Oh, there is kesho no vaccine. Unaenda Africa. Oh, after that, oh, kule Africa. Pengine hakuna coronavirus. Oh, there is no coronavirus. Njaa inakufukuza. And then the family will chase you and you come back. Amani iko katika Yesu Kristo. And the peace is na katika uvuli. And according to the shadow, unaingia katika kamera de surveillance. You are entering into the camera. Maana yake wingu wa amani. That means a shadow inakufunika. Will cover na you. Na unaelewa ya and kuwa. And you understand. Asema ukiwa na Yesu, if you have Jesus, hakuna kitu kitakutisha. And there is nothing that unasimama imara katika maisha yako ya kiroho. But you will stand firm into your spiritual life. Na lazima and it must. Roya Yesu. And the spirit of Christ. Iambatane pamoja na wewe. So they be connect with you. Kumbuka kitabu cha Matendo ya Mitume. And remember the book sura of ya, the sura book. Ya tatu mustari wa sita. 3 verse 6. Maandiko inasema. The Bible says. Ya kuwa ilifika wakati. It reached Petro, time. Petro na Yohana. And Peter and John. Walienda ikaluni. And they went into walifika the temple. Walifika mlango mzuri. And they reached in the gate of the beautiful. Na kulikuwa kiwete pale. And there was one lady. Wenye alikuwa anapelekwa na familia yake kila siku. And that was brought by his family every day. Ili apate kuomba. So that he can beg. Na ilifika wakati. But it reached time. Wenye Petro na Yohana walipofika. Then when Peter and John reached there. Wakamwangalia. And they looked at him. Naye wakamwambia. And now they tuangalie sisi. And look at us. Tuangalie sisi. Focus on na wakati wa, alipoangalia. And when they looked at him. Alitarajia. And he was expecting. Petro na Yohana. And Peter and John. Wataingiza ufukoni. Maybe they will put their hand into the pocket. Dhahabu, and they will bring gold. Feather, or silver. Na wampe. And so they can lakini, give it to him. But. Ye Petro alimwambia. And Peter told him. Feather na dhahabu hatuna. A gold lakini and silver we don't have. Kenye tuko nacho. But what we have. Kenye tuko nacho. That's what we have. Ndicho tutakupa. That's what we're going to give. Na kenye walimpa. And what they gave. Ni kile kenye kiko hai. Yeah, that was something that's alive. Na kitu kenye kiko hai. And there's something that sio was alive. Sio pesa kinaleta wai. And that is not money that brings life. Sio ulimwengu naleta wai. That is not the world lakini that brings Yesu life. Christu. But Jesus Christ. Bahada ya kufufuka. After being resurrected. Kaburi iko wazi. And the tomb was na empty. Na maandiko inasema and hivi. And the scripture says this. Kwa nini munamtafuta aliye hai? And why are you seeking the one who is alive? Hayuko hapa. He's no longer here. Iko hai. He is alive. Na ndiye aliye sema maneno haya. And that's when he asema said amani iwe kweli. He said that there is peace with Petro, you. For that akamwambia hivi. And he told him this. Katika jina la Yesu. In the name of Jesus na lile jina la Yesu. And that name na ndio wakamshika mkono. And the hold na akasimama. And they make him stand. Maandiko inasema hata mishipa yake ikanyoroka. And the Bible said that even his bone akapata received life. Kwa hiyo ukiwa na amani, if you have peace, and you unaposhwa kutoa kenye uko nacho, and you are supposed to give what you have, na kile kenye uko nacho, and that what kenye you have pointi tunasimamia siko ya leo, and that is the point that we are talking about.
It is. Yesu ametia amani ndani yako. Yeah, Jesus has put peace into na you. Wewe, and you. Lazima wende, you must peleke go, amani kwa jirani yako. So you can bring peace to your neighbor. Peleka amani kwa rafiki yako. And take peace to your friends. Peleka amani kwa mke wako. And take peace to your wife. Peleka amani. Take peace. Kwa watoto wako. To your children. Uwe na amani nyumbani. And you have peace at home. Si amani yenye unaambiwa ukae ndani ya nyumba. Yeah, it is not the peace that said, oh, sit at home. Lakini ni amani. And it is a peace. Yenye unayo kutoka kwa Yesu Kristo. And that you have coming from Jesus Christ. Bwana asifiwe sana. Praise the Lord. Bwana asifiwe. Praise the Lord. Kwa hiyo amani. And for that reason, ni peace. Mtu wa ndani. It is the inner being. Na ule mtu wa ndani. That inner being. Anakaa ndani yako. That dwells in na, you. Na sababu amekaa ndani yako. Because it dwells in you. Unaelewa. And you understand. Na unafahamu. And also you comprehend. Sababu. Because. Yeye ufufuo wa Yesu Kristo. And there is the result of Christ. Ni msingi. It is a foundation. Unayoleta uzima ndani yetu. And that brings life na sababu sisi tu hai. And because of us being alive. Katika Yesu Kristo. In Christ. Na ndiyo sababu amani inakaa kwetu. And for that reason, na amani inakaa ndani yetu. And the peace ni amani happened. Ya Yesu Kristo. It is a peace of si Christ. Si amani ya Umoja wa Mataifa. And it is not a peace of some of nations. Bali ni amani ya Yesu. But it is a peace of Jesus Christ. Bwana asifiwe sana. Praise the Lord. Na amani ya Yesu ikiwa ndani yako. And if the peace of the Lord is with you, utapanda pia mbegu ya amani kwa wengine. And also you will sow the grain of peace into others. Haiko amani ya kuleta magomvi. It's not the peace iko of amani, issues. Amani ya rohoni. It is the peace yeni of the nakufanya wewe. That will make usimame you. Imara. So you can kwa hiyo ukipita katika shida. Yeah, so if you go into trouble. Unajua. You know. Haya ni mapito. And all these will pass over. Haya ni majaribu. All these are the temptations. Ninapambana nayo. Yeah, I will struggle sababu nina amani ndani yangu. Because I have peace in me. Kuna maandiko mengi inasema kuhusu amani. Scripture that talks na about hatuwezi sana kuyamaliza yote. And we won't finish lakini everything. Lakini nataka nikupe mfano mzuri. But I would like to give you a good example. Mfano mzuri. And a good example. Wenye uko katika kitabu cha Samuel. And it's going to be in the book of Samuel. Biblia inasema hivi. The Bible said this. Wakati mfalme Daudi. And King David. Alitafuta kutenda mema. And when he wanted to do good. Na alitafuta kutenda mema. He wanted to do kwa good. Kwa sababu. It was because. Ya Jonathan. Because of Jonathan. Na alifanya naye agano. And he made a covenant. Nalipo akauliza. And then he asked. Je, hakuna mtu hapa. And there's nobody katika, here. Katika familia. In the family. Ya Jonathan. Of Jonathan. Naweza kumtendea mema. So I can do good. Hizo habari tunazifahamu. And this story na, we know. Na ni habari ya Mephibosheth. It is the news about Mephibosheth. Sitaeleza sana kwa kirefu sababu. Na kuna pointe fulani nataka niongelee. Yes, I want to explain deeply about Biblia that. Biblia inasema Mephibosheti. And the Bible said Mephibosheti. Walimuleta mbele ya mfalme Daudi. They brought him in na front of the king. Na wakati walipomleta mbele ya mfalme Daudi. And when they brought him in front of the king. Presentation ya Mephibosheti. And the presentation of Mephibosheti. Mbele ya mfalme Daudi. In front of King David. Alisema hivi. And he saying this. Mimi mbwa mfu. Oh, me a dead dog. Nitasimamaje mbele yako. How can I stand sister, in front of you? Kusimama mbele yako. I'm not worth of standing in front lakini, of you. But. Mfalme Daudi. But the king you are was. Sababu ya agano. And because of the covenant. Alipenda kutenda mema. And wanted to do good. Sio Mephibosheti aliyotafuta atendewe mema. It is not Mephibosheti who thought somebody to do good to him. Wala Mephibosheti hakupeleka request kwa mfalme. Oh, Mephibosheti didn't send a request to the king. Sababu Mephibosheti. Because Mephibosheti. Alihishi kijijini. And lived in the village. Kwa kuogopa. And for the fear. Mfalme Daudi akiingia madarakani. And so that when the King David will take control. Lakini mfalme Daudi alis- but the King David told him, bring him. Na mfalme Daudi akamtia mezani. And the King David put him alipo, on the table. Alipo mtia mezani. When he put him on the table. Akamwambia utakula hapa. He said, you will be eating mpaka here. Mpaka siku za maisha yako. Until the end day of your na life. Na kitu chochote. And everything. Kenye kilicho potea. And that will be nitakurudishia. And I will return back to you. Biblia inasema. The Bible says. Mephibosheti alifurahia mema ya nchi akiwa katika nyumba ya kifalme. The Bible says that Mephibosheti was very happy about the blessing of lakini the world. Lakini haya ndiyo iliyotokea. And but this is what happened. Yenye nataka ni kuambie mchana wale. And that's what I would like you
to know this event. Ilifika wakati. It reached a time. When Mfalme Daudi. When King David. Alifanya dhambi. And made sin. Na wakati alipofanya dhambi. When he sinned. Na Mungu hakufurahia. And God was not happy about it. Na ndipo maandiko inasema. And that's when the scripture says. Kitabu cha Samueli wa kwanza. The book of First Samuel. Samuel wa pili. A second king, Samuel. Samuel wa pili. Second Samuel. Sura ya 15. And 15. Biblia inasema hivi. The Bible said this. Asema ilifika wakati. But it reached a time. Utasoma pale. And you read. Au, read it. Au nikupe andiko. But let me give you. Mstari wa 13. And verse 13. Inasema kulikuwa mjumbe alimwendea mfalme Daudi. He said that the messenger that went to King David. Akamwambia hivi. And saying this. Asema roho. He said that the heart of the men of Israel na Absalom. Are with Absalom. Roho ya wana wa Israel. And the heart of na ilifika wakati sasa. It reached a time now. Sasa mfalme Daudi anakuwa na wasiwasi. And now the King David has some doubt. Anakosa amani. Like the peace. Na ikabidi atoke. It was a poor for him to leave. Akatoka pale. And he left from there. Na wale wafuasi wake. And all these followers. Wakaambatana naye. And also followed him. Mephibosheth. Aliyekuwa anaishi katika nyumba ya kifalme. And that was living in the palace house. Kwa sababu ya ulemavu. And because of him. Sababu zake binafsi. And because of his own problem. Na akabaki Yerusalemu. And he remained in Jerusalem. Akabaki Yerusalemu. He remained in Jerusalem. Lakini sasa, but now, tendo njio hii, and wakati mfalme Daudi ameondoka ameenda, and when King David left, Mephibosheth alikuwa na taarifa zote, and Mephibosheth had all the news. Naye, yes, akasema basi, and he said that now, nataka nionyeshe unafiki wangu, and I would like to show my hypocrisy. Akakamata punda, and he took the donkeys. Akakamata punda sijui walikuwa wangapi. I don't know how many they were there. Na zingine punda akatia chakula. And some other donkeys put food. Akakamata mtumishi wake Siba. And he took his servant Ziba. Akamwambia nendeni haraka. He said that go in a haste. Mumfuate mfalme. Follow the king. Na mkifika kwa mfalme. And if when you reach mumwambie the king. Mfalme punda hawa wakusaidie. I said that oh these are pengine, for you to pengine utakuwa unachoka safarini. And maybe you will be tired during the journey. Unaweza kupanda. And you can na chakula use. Iki. And this food. Kitasaidia familia ya mfalme. And will also help the king. Lakini mfalme Daudi. But the king alipomuona Siba. When he saw Ziba. Muliza, and ask asema Mephibosheth yuko wapi? He said, where is Mephibosheth? Mephibosheth yuko wapi? Where is Mephibosheth? Alimwambia hivi Ziba. And Ziba told asema him. Mephibosheth. He said, Mephibosheth. Amebaki Yerusalemu. He remained in Jerusalem. Sababu. Because. Akili zake. And his mind. Zilimwambia. And told him. Asema ufalme. He said that his kingdom. Yeye atapewa. And he will be given unto him. Maana yake. It means. Alifurahia. And was happy. Kuondoka kwa mfalme. Departure of mfalme the king Daudi. Of King David. Hakufikiri mema. And he didn't think about the hakufikiri good. Mema. He didn't think about the good. Hakufikiri. He didn't think. Jinsi Mungu. The way God. Alivyo saidia. And helped. Na neema yake. And his grace. Apate kukaribishwa. And so that katika nyuma ya kifalme. In the lakini kingdom mfalme Daudi. But the king Daudi. Aliuliza sema hii ni nini. And they say asking what is this. Hii ni nini. What is this. Hii ndio jambo yenye mfalme alimwambia. And this is what alitafuta Mephibosheth. And he looked for maana yake. Meaning. Alijua mzigo wake. I said that the burden. Mtu mwenye anaposhwa kuhudumia. And the person alikuwa Mephibosheth. It was Mephibosheth. Miongoni ya wengi. And among lakini all Mephibosheth. But Mephibosheth. Sababu ya ujinga wake. Because of smartness. Na akili yake. And his mind. Iliwaza sema hapa ndiyo muda mzuri sasa. I said oh this is a good time. Wa mimi kuchukua nafasi. For me to take the place. Ya grandpa wangu Saul. Of my grandfather Saul. Lakini mfalme Daudi. But the king David. Alimwambia Siba. Asema yale yote. And all ya likuwa ya Mephibosheth. And for Mephibosheth. Umepewa wewe. And it's been given unto him. Ona gisi ilivyo. And you see how sababu ya ujinga wake. And because of stupidness. Hakuelewa ya kuwa. And he didn't understand. Mfalme Daudi. And King David. Hakupika coup d'etat. And didn't do a coup d'etat. Mfalme Sauli. And lakini. Mungu ndiye alirarua ufalme wa Sauli. But it was God who removed King Saul from
kingdomship. Mungu, God, Rua, that the kingdom. Alikata kama kartasi. Yeah, he just tore it as a piece of paper. Ufalme wa Sauli. And the kingdom Sio Daudi. Of Saul is not David. Sio Daudi. It's not David. Lakini sasa, but now, Mungu alijipatia mtu. Yeah, God find himself baada ya roho yake. According to his Kwa hiyo ufalme wa Daudi. For that the kingdom of them. Hakuna mtu anaweza uchukua. And no one else can. Mwenye anaweza kumondoa Daudi pale. And nobody can remove the si mwanadamu. No human being. Bali ni Mungu pekee. It will be only Sababu God. Sababu ni Mungu aliyemtia. Because God na alipendezwa naye. And God was pleased. Lakini Mephibosheth. But Mephibosheth. Kushindwa kushukuru kama gisi tulivyo leo sisi wa Kristo. Yeah, without even having thanksgiving as we are nowadays as Christians. Hata Mungu atufikisha hapa Marekani. Yeah, even God will bring us here to America. Tunashindwa hata kushukuru. Yeah, we are not even able to thank him. Tunaanza kulaani nchi hii. And we start cursing this country. Na wakituambia turudi Africa. And when they have to go back to Africa. Hatutarudi. And we won't go back. Na kule njaa itatufukuza. And also famine will come. Leo hii. Now. Tunaanza kusema. We start saying. Hapa America kuko nini. And what we have here in America. Hatukumbuki kwenye tulitoka. And we don't remember where we came from. Hatukumbuki kenye Mungu ametutendea. And we don't remember what God did for Lakini, us. But tunakuwa na roho ya Mephibosheth. And now we are having the spirit of Mephibosheth that we don't thank na hakuna zambi kubwa. And there's no other great sin. Mungu anataka and God wants that. And that's what he did for us. Mungu. So we can thank him. Na ndiyo sababu Yesu anatafuta. Yes, asema nyinyi wa Kristo. And you, Christ. Nimewanunua kwa damu yangu. So I redeemed you Sasa, from my blood. Kwa nini munatapatapa? And why are kwa you nini munaangaika? Where are you Na mimi niko hapa. I am here. Na munakumbuka wakati Yesu alipokuwa msalabani. And you remember when Jesus was on the cross. Wanafunzi walikimbia. And all the Wote walikimbia. All of them Wakaenda kujificha. And they went Sababu to ya shida. Because of Lakini issue. Baada ya Yesu kufufuka. But after Jesus got Biblia inasema hivi. The Bible says. Yesu alisema. And Jesus said. Amani iwe kwenu. Let peace be with you. Sisi tukipo kea ule utu wa dhani. Whenever we receive tutasimama imara. And we will stand na tukisha still. Simama imara. When we stand still. Majaribu ikija. And tunajua tutasimama na mfalme. We will stand katika with the king. Katika shida na raha. And in tutasimama peace na mfalme. We will stand with na the king. Na hata coronavirus wanatuambia tukae ndani. Yeah, even Lakini with coronavirus we have yetu to iko katika Yesu Kristu. But our peace is in Jesus Christ. Bwana asifiwe sana. Praise the Lord. Kwa hiyo tuwe watu wa kushukuru. Let be people who are Ninaona wengi wanalaani nchi hii. And I see many people wengine wanakuja hapa. And some people will come here. Wanaletwa hapa Marekani. And they are being brought here. Wanachukua kazi 2 3 4 5. And they take 2 3 4 jobs. Wanataka kurekipere maisha yao. And they would like to recuperate their lives. Sababu ya tamaa. And because of lust. Anataka siku moja. And want one awe, day. Awe na nyumba. And to have a house. Awe na gari. And to have a car. Ajenga awe na nyumba Europe. And to have a house in Europe. Awe na account sijui ya vitita vya pesa. Yes, and to have an account with a lot of Lakini Mungu ndiye anajua. But only God who knows. Anakuleta hapa kwa na miaka 20. And he brought you here. Anakuleta hapa kwa na miaka 50. And you brought you here. Anakuleta hapa uko na miaka 60. And you are here, brought you here, you are even 60. Mungu anajua wakati. And God knows the time. Na ndiyo sababu. For that reason. Wakati Musa alipoenda kwa Farao. When Moses went to Pharaoh. Ukisoma maandiko. If you read the Biblia inasema. The Bible says. Musa alikuwa na miaka 18. And Moses was almost 80. Alikuwa miaka 18. Moses was 80. Kwa umri wetu sisi, yet in our age, tungalikuwa tunishafariki. Yeah, lakini Mungu would have been dead, but ana majira. And has anatia uzima ndani yetu. And he will put life in us. Na yeye sababu ametia uzima. And because yeye anajua siku utakapofufuka. And he knows when you die. Na siku yeye utaishi. And the day that Kwa hiyo, for that reason, usitapetape na tamaa ya nchi utafute cheque kubwa. Don't just wander around and seeking for a big check. Uwe na amani. Have peace. Amani inafanya wewe urizike. And the peace will make you be satisfied. Na katika mengi na madogo uko nayo. And with all the lot of Mungu ataleta amani na utarizika. And God will bring peace and then you will be satisfied. Unakumbuka wakati wanafunzi. And you remember the day katika kitabu cha Marko sura ya 4. And in the book of Mark 4. And the Bible says
And wanafunzi walikuwa and the disciples were in the boat. Na kulikuwa zoruba kubwa. And there was a big storm. Na wakati kulikuwa zoruba. And the time there was storm. Wanafunzi walianza kupiganisha maisha. And the disciples started fighting. Ili wapate kujiokoa. And so they can save themselves. Na ndipo wakakumbuka. And now they remember. Yakuwa Yesu. That Jesus. Amelala pale. And was living. Na ndipo wakasema. And now they wakamuamsha. And they woke wakasema him up. Bwana. He said, Lord. Amuka. Wake up. Hawoni tunaangamia. Don't you see that? Wakati Yesu alipoamka. And when Jesus woke up. Alisema bahari iwe shwari. He said, oh, let sea be. Mawimbi kanyamaza. And even the waves. Wakati mawimbi linyamaza. And when the waves. Na ndipo safari ikaendelea. And then the journey continued. Wakavuka hata ngambo ya pili. And they crossed into the other. Na wakati wewe unapita katika mawimbi. And whenever you are passing. Siku ya leo ya Pasaka. And today. Yesu amekuambia. And Jesus said, amani iwe kwako. Let peace be with you. Toa wasiwasi. And remove. Una mengi ya kufanya hapo mbele na utaendelea kuvuka. And you will continue crossing. Tunapambana. And we are struggling. Sababu amani ya Yesu iko ndani yetu. Yeah, because a piece of Jesus Christ is in ours. Bwana Yesu asifiwe. Praise the Lord. Kitabu cha Samueli wa pili. Book of Psalms 2. Samueli wa pili. Second Samuel. Samueli wa pili sura ya 18. Samueli wa pili 18. And the book of 2 Samuel 18. Biblia inasema hivi. The Bible says this. Utasoma 19, Samuel wa pili 19. I said Samuel 19. Mstari wa 24. And verse 24. Hadi 13. Until 23. Biblia inasema hivi. The Bible says this. Asema ilifika wakati. It reached a time. Yenye. That. Amerudi Yerusalemu mfalme Daudi. When David came back to Jerusalem, Daudi amerudi ikulu. And David went back into wakati the palace. Daudi aliporudi ikulu. When David went back into the kwa palace. Kwa wale wenye, for those, walikuwa wanampokea Daudi akirudi. Who received Jesus when he was coming back. Biblia inasema hivi. The Bible says this. Asema wakati Daudi alirudi. And when David walio kuwa kipao mbele wa kwanza kwenye msafara wa kwanza kumpokea Daudi. Yeah, those who were up at front to receive David. Mephibosheti alikuwemo. And Mephibosheti was among them. Na wakati alipoenda kumlaki mfalme. And when he was there to receive. Alijua. He knew. Ya kuwa mfalme anarudi. And the king is coming back. Alijua mfalme anarudi. He knew that the king na wakati alipoenda kumpokea. And when he went to receive him. Mfalme Daudi. And the king David. Akamuona. And saw him. Akamuangalia. And looked at him. Akamuuliza. And asked him. Mephibosheti. Mephibosheti. Kwa nini haukwenda pamoja nami? And why you didn't go along with me? Kwa nini haukwenda pamoja nami? Why you didn't go along with Biblia inasema. The Bible says. Ukisoma mstari wa 24. And whenever you read verse 24. Samueli wa pili. Second Samuel. 19. Kuna habari nzuri pale mkristo. And there's a great news over there. Biblia inasema. And the Bible says. Mephibosheti alifika mbele ya Daudi. And Mephibosheti reached in front of King David. Kucha ndefu. And long nails. Ndevu huku wazikatwi. And the beard was not cut. Na alikuwa mchafu. And was dirty. Nguo. And even the zake zilikuwa hazioshwi. And his clothes was not washed. Maandiko inatia wazi. And the scripture making it clear. Asema toka mfalme alipotoka katika nyumba yake. Since the day the king left his palace. Akakimbia. Ran off. Na hadi aliporudi. Until he came back. Mephibosheti. Mephibosheti. Hakukoga maji. Didn't take shower. Hakukoga maji. Didn't take shower. Kwa nini hakukoga maji? Why didn't take shower? Angalia mkristo, kwa nini ujiulize hakukoga maji? And Christian Luke, why he didn't even take shower? Na anafika mbele ya mfalme Daudi. And he's reaching in front of David. Akinuka uchafu. And he's smelling dirt. Yeah, water amenuka uchafu. And he was smelling all dirt. Lakini mfalme Daudi. But King David. Biblia inasema hivi. The Bible says this. Asema alirudi kwa amani. He said he returned with peace. Kwa hiyo Mungu. For that reason, alimurudisha kwa kishindo. Returned him with victory. Wakati alikuwa
kule porini, and when he was in the bush, alikuwa na amani. He had peace. Na alirudi. And he came back. Kwa amani. Came back na with peace. Na wakati alirudi kwa amani. When he came back with peace. Uko ikulu kwenye Mephibosheth alikuwa na baki. There in the palace where Mephibosheth was. Hakujua bafu iko wapi. And he didn't know where the bathroom was. Hakujua wembe ya kukata ndevu iko wapi. And he didn't know where the even razor was. Hakujua laundry iko wapi. And he didn't know where the laundry was. Katika nyumba ya kifalme. In the na utajiri wote wenye mfalme alimupa. And is that the king gave him? Mkristu. Christian. Nataka ni kuambie. I would like to tell you. Angalia gisi shetani anavyo tudanganya. Yeah, look how Satan is really. Wakati tunapokosa amani ya Yesu Kristu. Whenever we lack the peace of Jesus Christ. Tunatapatapa ulimwengu. Yeah, we are just wandering in the world. Kucha zetu zinakuwa ndefu. And our nails are becoming long. Ndevu zinakuwa huku. And even the beard is coming down. Nguo zetu zinakuwa chafu. Yeah, even our clothes become Nadio, Nadio mfano wa dhambi. That is a king of sin. Nadio mfano wa dhambi. And that is the king of sin. Na sababu, it's because tunashindwa kujua Bwana wa amani. Yeah, we can't understand who is the king. Tunaenda tunahangaika hangaika. We are going just suffering. Kujitafutia maisha. Or just looking for life. Ingalikuwa if Mephibosheth afuatane na mfalme Daudi. Was following King David. Sababu mfalme Daudi because King David alikuwa na escort kubwa. He had a big escort. Maandiko haisemi kuwa walikuwa wachafu. And the Bible said Maandiko haisemi kuwa he didn't say walikuwa kule. And they were wali, there. Walikosa chakula. And they loved lakini food. Walirudi kwa amani. But they returned. Kwa hiyo ile share ya mfalme Daudi katika shida. But all this share of King David in na diyo pia ilikuwa share ya Mephibosheth. It was also the share. Kwa hiyo Mephibosheth alikuwa katika roho ya mfalme Daudi. That means Mephibosheth had a place in King David's heart. Now at sababu, and because Mephibosheth mwenyewe alijitoa. And because Mephibosheth refrained himself. Aliporudi. And when he came alimhakikishia Mephibosheth. And he assured Mephibosheth. Sehemu ya mali yako. And the place of imepewa Ziba. Has been given to Ziba. Na ndiyo sababu sisi for us tunashindwa kumshukuru Mungu. We cannot even thank God. Na sababu tunashindwa kumshukuru Mungu. Because we cannot even thank God. Tunakuwa picha ya Mephibosheth. And we have the picture of Mephibosheth. Tunakuwa picha ya Mephibosheth. We have the picture of Mephibosheth. Tunajitolea sababu ya ulemavu. We are just saying, oh, the issue is because I'm lame. Tunajitolea sababu. And we are bringing up reasons. Wewe na mimi. Or you and me. Yenye sababu tunatapatapa kwa ulimwengu. Or because we are wandering around in this world. Na ndiyo inatufanya tutoe sababu. Or that is why. Lakini siku ya leo Mkristu. Reasons. For now. Tusiwe kama Mephibosheth. Do not let be like Mephibosheth. Sababu hatunashindwa kushukuru Mungu. Because we cannot even thank God. Mungu. God. Aliyempeleka mwana wake Yesu Kristo. And who brought his own mfalme wa amani. The king of peace. Aliyekuja kushinda dhambi. And who came to overcome. Sababu pale msalabani. And there on the cross. Dhambi ilisulubiwa. And the sin was crucified. Na baada ya kufufuka. And after resurrecting. Ilikuwa ushindi. It was a victory. Wa kushinda dhambi. And to overcome sababu, sin. That's because. Alileta amani kwetu. Because he brought peace na hakuna mtu. And there was nobody. Mwenye anaweza kuramplace amani ya Yesu Kristo. Who could replace the peace of Jesus Christ. Meshi Mephibosheth alitaka kujaribu hivo. And Mephibosheth would like to try that. Mwisho wake. At the end. Aliaibika. And was put to shame. Kwa mfalme hakupata nafasi tena. Yeah, in front of the king he didn't utajiri wake. And all his riches. Ulipewa Ziba. And was given to Ziba. Na ndiyo sababu sisi. And for that reason us. Tunatapatapa ulimwengu. We are just wandering in the world. Na jimu ya maisha yetu. And the answer to our question. Niko katika Bwana wa amani. It is in the hands of Nandiye Yesu Kristo. And that is Jesus Christ. Na ndiyo kitabu cha Luka. And that's why the book of Luke. Tusome Luka. Let's read the book of Luke. Luka 22:4. Luke 22:4. 24. Mstari wa 45. Verse 45. Biblia inasema hivi. The Bible says this. Biblia inasema ndipo
akawafunulia akili zao. Then he opened their minds. Wapate kuelewa. So they could understand. Na maandiko. The scriptures. Akawaambia. And he told them. Divyo ilivyoandikwa. This is what is written. Kwamba Kristo. Christ. Atateswa na kufufuka siku tatu. Will suffer and rise from the dead on the third day. Hii ndio habari. And that is a new. Baada ya ufufuo. After the resurrection. Resume. And the summary ya kitabu cha mwanzo of the book of Genesis kitabu cha ufunuo up to the revelation asema yale yaliyoandikwa and that was written mimi na wewe tupate kuelewa so you and ya me kwamba Yesu Kristo alikuja that Jesus atateswa and will na baadaye atafufuka after that we resurrected kwa hiyo kutoka agano la kale so starting from Old Testament na ndio mstari wa 46 inasema hivi that is the book of verse 46 says. Ndi akasema akawaambia. I told them. Ndivyo ilivyoandikwa kwamba. This is what is written. Kristo atateswa na kufufuka siku ya tatu. Christ will suffer and rise from the dead on the third day. Na kwamba mataifa yote. And that all the nations. Watahubiriwa. And will be preached. Kwa jina lake. Through his name. Habari ya toba. And the news about the na ondoleo la dhambi and also the removal of the sins kuanza tangu Yerusalem and starting from Jerusalem na kuendelea and up to utaendelea kusoma and you will continue kwa hiyo jina la Yesu Kristo ni kwa ajili ya toba na ondoleo la dhambi it is because of the baada ya ufufuo of sin after the resurrection na ndio ukisoma wanafunzi wake and whenever you read you will see that baada ya Yesu kufufuka after Jesus being Yesu akawatokea. And Jesus appeared to them. Na sababu walipata habari. And because they asema Yesu amefufuka. And said, Jesus wakina Thomas walisema. And the Thomas said. Mpaka mimi ni muone live. Oh, I have to see him live. Mpaka ni muone. I have to see him. Hawakuamini. Wengine walipata habari. Lakini wakawa na mashaka. Hawakuelewa. They didn't understand. Lakini wakati Yesu alisema. But when Jesus said. Amani iwe kwenu. Let peace be with you. Ndipo wakaelewa. Now they na akili yao ikafunguka na wakapokea mtu wa ndani and they received na mtu wa ndani yule and that ni sababu Yesu Kristo amekamata amani yake and gave amani inayotoka kwa Mungu and the peace that na ndiye Mungu wa Yesu Mungu wangu and that is the God na ndiye Baba wa Yesu Baba wangu and the Father of akaamisha ndani ya watu and wake and then transferred into Biblia inasema hivi the Bible says this, hata kuteswa kwa wanafunzi yes, even the suffering wa maisha yao walikuwa na amani ndani yao na sababu walikuwa na amani because they had peace in them na ndio sababu hawakupayuka payuka that's why they were not even wondering walikubali kutoa maisha yao to give their lives maisha yao kwa ajili ya injili because of gospel na leo mkristo today tuko katika muda gani and what time kitabu are we cha injili ya Yohana and the book of John sura ya pili and chapter 2 mstari wa 12 hadi 19 and maandiko inasema up to 19 Yesu alienda hekaluni and Jesus went into the temple alikuta nyumba ya Mungu and he found the house of God kule kunafanyika biashara and there were business being done wanauzisha njiwa and they were selling wanauzisha kondoo na mbuzi selling even ili watu wanaoingia kanisani so that people who are going into the church wajihudumie pale so they can serve themselves ili wapate kutumia kama vile sadaka yeah, so that they can use as lakini sasa but now wakati Yesu alipofika when Jesus reached there Yesu alipofika when Jesus Biblia inasema hivi the Bible said this wivu wa kazi ya Mungu jealousy wivu ulimwingia the jealousy na akaanza akaanza kupindua mameza na wakati alipopindua mameza when he was alisema hivi Muna, so everything. Munafanya nyumba ya baba kuwa nyumba ya biashara. And saying that, oh, you are making the house of the father being a house na of business. Na nyumba hii and this ni house, nyumba ya sala. It is the house of prayer. Na mkristo nataka ni kuambie. A Christian, I would like to tell siku you. Siku ya leo. Today. Amani ya Yesu Kristu. Let peace of God. Iwe pamoja nawe. Let's be with you. Ili tupate kupindua ulimwengu. So that we can overturn the world. Mahali popote tunapoingia. But everywhere that we are in. Tutapeleka amani ya Yesu Kristu. Let's bring peace of God.
Jesus Christ. Na Biblia nasema, and the Bible says, unapobisha mlangoni, whenever you knock on the door, they open for useme you. Amani hipo. And you say, let na sababu unafika, and because you reach there, unaleta amani, and you bring peace, na unacha amani, and also you na leave unatoka, peace, and you come wengi out. Wanasumbuka, and many people are suffering. Because wengi of wanasumbuka, many people are sababu suffering. Ya kutokurizika. And because of lakini lack of satisfying, tukienda na amani ya Yesu Kristo, and whenever we go with the peace of Christ, and our house, familia zetu, and our family, na wajirani wetu, and even our neighbors, na and the whole world, watajua ya kuwa, will know first, wakipokea amani, and whenever they receive ile amani ni ya Yesu, and that peace is for Jesus. Bwana asifiwe sana. Praise the Lord. Tutangaze amani ya Yesu Kristo. Let's proclaim the peace of Jesus Christ. Nimbegu. It is nimbegu, a... Nimbegu inayohota. Yeah, it is a grain that sprouts. Inayohota, and the grain that sprouts. Inazaa matunda ya amani. And it brings forth the fruit of peace. Now, nandipo sasa, for that unakuwa reason, natika maisha ya kiroho. And now you have roots in your spiritual life. Bwana wabariki sana. Let God bless you. Tuombe Mungu. Let's pray. Baba mtakatifu Mungu wa rehema, tunashukuru kwa neno lako. Bariki neno lako la uzima. Bwana neno lako lifanye kazi maishani mwetu. Katika jina la Yesu Kristo, amani iwe pamoja nasi. Amen. Amen. 2 hours? 1 hour.